Mheshimiwa, tunapoingia kwenye program ya kesho, kuna mtu ambaye angetamani kufahamu kwamba program imekaaje, tutaanza saa ngapi na tutamaliza saa ngapi, na baadhi ya wageni watakao kuwepo haswa VIP ni kina nani watakuwepo, na malengo yao ya kuweza kuwepo pale kama wageni tunatarajia nini kutoka kwao. Naomba zungumza na mtazamaji wetu kwa kamera hiyo kuweza kutupa utaratibu wa kuja kwa wingi kwa sehemu mbalimbali ambayo nitataja hapo chini. Vile vile pia nichukue nafasi hii kuwashukuru na wale ambao watakuwa ni wasikilizaji wa vyombo vya habari, na vile vile pia wale ambao wanatuombea katika sehemu mbalimbali ili kwamba shughuli na hafla ya kesho ikaweze kufanikisha. Matarajio yetu ni kwamba Mheshimiwa Eliud Owalo atakuwa hapa kuanzia saa 3 asubuhi. Atakuwa Kuria West. Ana maeneo ambaye nitayataja baadaye kidogo mahali atakapokuwa naenda. Lakini ngoja nichukue nafasi hii kusema kwamba hakuji peke yake. Anakuja na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Machogo, Ezekiel Machogo. Na yeye naye anakuja masuala ya elimu. Shule 12 ambazo Mheshimiwa Rais ametupatia kwamba tukaweze kuboresha maisha ya watoto wetu na miundo msingi ya watoto wetu. Atakuwa anakuja kuanzisha shule hizo. Tayari hela imetumwa kwenye mabenki ya mashule, na tunatarajia kwamba atakuja anzisha rasmi kesho. Alafu baada ya hapo mambo ya kuanza kutafuta makandarasi itakuwa inaanza na kazi hiyo itaweza kuendelea. Na vile vile niseme kwamba hawaji peke yao, akaweza kutuongezea maeneo ya usalama, maeneo ya uongozi, yani administrative units, maeneo mengine mengi. So tumesema kwamba tuweza kuongezewa maeneo mengine manne ambayo ni ya divisions, maeneo mengine 6 ambayo ni locations, alafu maeneo 15 ambayo ni sub locations. Na tunaamini kwamba Mungu atakuwa amefungua njia, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikubali, na nimeona Mheshimiwa pia Sulema Lomolo akiulizia ni hakiki, na nimehakiki, ninaamini hayo yatakuwa yanazungumziwa kesho. Yeye pia akiwa waziri katibu wa mambo ya ndani atakuwa pia anaangazia mambo yanayohusiana na magari na mambo ya polisi na nini, jinsi ambavyo tunaweza tukaboresha usalama katika eneo bunge la Kuria East na vile vile Kuria kwa ujumla. Kufanyia ile wazungu wanaita operationalization, ambayo na operationalize inaweza kufanya kazi kama jinsi ambavyo Hispania boda inafanya, jinsi Malaba inafanya, jinsi pale Taveta pale inafanya, na maeneo mengine ambayo inaingiza usafirishaji unakuwa ndio unakurahisishwa kati ya nchi mbili tofauti. Kwa hiyo atakuwa tunazungumzia hilo, tunaamini kwamba atalitaja kwa mdomo wa kufaidi, yani mdomo wa ndio. Na vile vile pia mambo ya usajili wa watoto, births and deaths, yani kupata vyeti vya kuzaliwa kwa watoto wetu, kwa sababu vinahitajika ukiingia kwenye shule kabla ya kujisajili kutahaniwa, lazima uwe na hiyo na kadhalika. Atakuwa analizungumzia hilo. Tumeomba kwamba Ntimaru kuwepo na ofisi na maofisa wakuwe pale, Kigonga kuwe na ofisi na maofisa wa pale, na pamoja na sehemu zingine zote ambazo zinahusika. Na vile vile pia atakuwa anaangazia mambo ya pasipoti na mambo ya registration ya vitambulisho na kadhalika, kwa sababu hayo yote ndiyo yanamsaidia Mkenya kuweza kufanya mambo yake kwa namna ambayo inakuwa ni ya sawasawa. Na baada ya hapo atakuja pia PS Motari, ambaye ni katibu wa kudumu katika mambo ya citizen affairs, yani senior citizens, social protection. Watu wale ambao ni wazee wa miaka 70 na kwenda juu, nchi hii na serikali hii ya William Ruto inanuia kuongeza wengi zaidi katika ule mfumo wa kupokea hela fulani. Kwa hivyo na Mheshimiwa Motari atakuwa anayazungumzia hayo na kuweza kuweka mikakati kabambe ya kuweza kuhakikisha kwamba wazee wote Kuria wamewekwa kwenye mpango huo. Wale ambao ni disabled wamewekwa kwenye mpango.
huu, wale ambao ni vulnerable, wale ambao wanahitaji kupata hiyo, wanaweza kupata na wao kuingizwa kwenye mpango huu, na hela yao iweze kulipwa kila mwezi, badala ya ile ambayo ilikuwa inakaa muda mrefu, na hayo ataweza kuyazungumzia kesho. Kwa hivyo maafisa hawa ambao ni ma CS wawili, yani mawaziri wawili na makatibu wa kudumu watatu, ni mfumo mpya ambaye mheshimiwa rais anatumia kuweza kufanya kazi kwa sasa kuhudumia wananchi wake kupitia na